Naambiwa tumepewa direction tuongeje nambi. Ya kwanza Ruto ni kibaki. Ya pili Raila amezuiwa. Unajua vingine mimi sioni. Nani nazuia Raila Kenya? Kama Raila anaenda mbako kwa kinagachagwa na kadance reggae na akakataa kusimama rais akiongea. Sasa Narok ni nini? Narok. Unajua kuna vingine hata hawa askari ni bwana akili. Stop trying to intimidate somebody is a, you can't. Ile informasyon yako nayo hautaizuia. Ile jumbe yako nayo hautaizuia. Utazuia Raila, lakini jumbe ya kwamba wa Kenya wako na njaa hautaizuia. Hiyo jumbe iko mbao kwa nyanya yao. Hao wanazuia Raila. Hakuna mama akona pesa Nairobi Kenya. Nashangaa sana ati somebody called a police officer. Yaani wale walichaguliwa kakimbia mbio hata kuna mali walisoma. Akapewa kazi ya ina profession. Unajua kuna kitu kinashangaa. Mtu wa welding, mtu wa randa, mtu wa street plaster, alafu na police officer ni the same. Kila kitu practical. Hata paka anaweza fanya hizo kazi. Hata paka ni nda Kenya. Si lazima hao walinde Kenya. Si kuna robots. So si ndio wazuera ile ovyo ovyo jinga nyingine ya kusumbara ile Molo Odinga. Nawaambia hiyo kazi yenu haina profession. Sijaye na institution yoyote ya government ama university ya kusomea ati police officer. Umeisikia kitu? Alafu nakuja kuzuia rais, mheshimiwa Raila Molo Odinga. Hata asingie mkutano. Bwana tafadhali kuja utuue. Mimi nilikwambia ulisema mambo ni matatu. Mimi nibaki na hiyo moja yako na ngojea saidi sana. Hiyo moja ndio nibaki nayo. Mambo ni matatu: kuoa, kuzaliwa, kuoa na kukufa. Na baki na moja. Kuja ufanye mambo matatu hii. Niende bunguni kajua nimemaliza ile ardhi yote ya Kenya nimemaliza. Nimezaliwa, nimeoa, nimekufa. Nimemaliza kule kinimbaki nayo. Hata nangojea, hata Mungu ndiye anachelewa. Kwa nini atakufa? Yeye atakufa. Hata David, I'm telling you my friend, King David was a very powerful king. But aliambiwa na Mungu, jua nini? Vinadhalumu wao watu, mabibi zako wanatombwa na wachokora. Na walitombwa na chokora. Hata wewe mkiwa hapo na hiyo nguvu yenu yote, jua ni siku moja mutabaki sahi moi familia tujui hata juangi moi iko. Lakini ilikuwa ukasema sisi vijana wa Moi ilisha. Hakuna mtu anaimba hata paka ijui. Sasa wewe ndio nani? Power uhuru alikwambia this thing is temporary. This thing is temporary. Usione Ruto, usikuje kwa hiyo nguvu, uko na ujinga mingi sana uone kama wengine wajinga. You will go. Summarize mission. I'm summarizing by saying so because kuna jumbe wa Kenya. I say same summarize. Sasa ni piso jumbe. Kwa hao maserikali. What 2 minutes ni wacha nayo. Mimi naibu kuambia serikali, it is temporary. Hata sasa wengine hawakuwa iona. Ulikuwa why? Ulikuwa youth. But umebatisha kwa pale. So don't try and imitate others. Kwani unafikiri hata kwa? And I'm telling you my friend. Sisi kama wale vijana Subaru, Waraila, Amolo, Odinga kutoka Jakaranda tumesema no and no. Never shall we intimidate somebody called Raila Amolo Odinga. Kuja tupiga hapa ina shida, lakini wachana Raila Amolo Odinga. We are the soldiers. Why do you fight the senior? And soldiers in the gate. Piga soldiers kwa gate, wachana senior. Halale. Unajua mimi nikilala nisikie nipigwa na mawe Raila na Raila amelala safi. Mimi niko sawa. Hadi kata bunguri jari. Hakuna kitu kama hiyo. Ati mtu anasema nini? We wacha. Hii maneno walikuwa hapa. Walikuwa kwa mpira huko. Waende huko. Wacha wengine waongee. Hakuna nao. We kata hiyo kitu sasa. 1 minute for social yangu. Lazima nipitishe ujumbe kila siku. Beba hii. Lazima hiyo nipitishe. Kata hiyo kitu.